Tukiachana na hayo, licha ya kuwa ama licha ya ripoti kuwa uchumi wa taifa utakuwa kwa asilimia 5.8 mwaka huu, kampuni nyingi zinazidi kuwapiga kalamu wafanyakazi ili kupunguza gharama ya mishahara. Na kama anavyoarifu Elphas Lagat, sekta mbalimbali za kibiashara zinatatizika kutokana na msukosuko wa uchumi. Kila uchao wa Kenya wa matabaka mbalimbali hujihusisha na kazi tofauti za kujichumia riziki ili kujikimu. Ila nyakati zinazidi kuwa ngumu, hasa kwa wananchi ambao sasa wanaendelea kuadhiriwa na gharama ya juu ya maisha. Kuanzia mwezi Julai mwaka huu, wafanyikazi zaidi ya 2000 wamepigwa kalamu. Maelezo ya kampuni husika yakiwa uchumi kwa sasa hauwezi kustahimili idadi kubwa ya wafanyikazi katika kampuni hizo. Ni suala ambalo limesababisha wanafunzi wa vyuo vikuu kulalamikia ukosefu wa sera mwafaka serikalini kudhibiti uchumi wa taifa. There are a lot of layoffs going on and a lot of youths are losing their jobs, but it's so unfortunate that we are witnessing our president appointing old people to parastatal positions. Aidha, makamu chancellor wa chuo kikuu cha Daystar Professor Laba Nayiro anasema kuwa mtindo wa elimu nchini unahakikisha kuwa wanafunzi wana ujuzi wa kutosha, ila uchumi haukui pasavyo kukidhi mahitaji ya idadi kubwa ya wanafunzi wanaofuzu vioni. The economy of Kenya has never grown to absorb the graduates. I hear people saying, you know, we don't have enough plumbers. To do what? Let's not blind the masses. Let's work on the economy. Yeah, and everybody will get a job. Licha ya Benki ya Dunia kukadiria kwa uchumi wa Kenya utakuwa kwa asilimia 5.8 mwaka huu, kinaya ni kwamba takwimu hizo zimesalia kuwa nakshi za mabuku ya uhasibu tu. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.